kutamka na maandishi ni uthibitisho. Lakini kama ameandika tu bila ya kutamka, baadhi ya wanachuoni wamesema hii ni kinaya. Kinaya katika lugha ya fiqh wanamaanisha kwamba kama amekusudia talaka itakuwa ni talaka. Na kama yani kwa dhati ya nafsi yake, ndiyo, na kama amekusudia hajakusudia talaka, itakuwa sio talaka. Kwa hivyo asili hasa ya talaka ni kutamkwa, na matamshi haya ya talaka yana sharti la kuwa yawe ni kwa lugha ya past, kwa lugha ya wakati uliopita, kwa lugha ambayo tayari jambo hilo limekwisha kutimia, kama ilivyo katika tamko la kufungisha ndoa. Ukisema ninakuozesha haujaozesha. Ukisema nitakuozesha haujaozesha. Ukisema nimekuozesha na yeye akisema nimeoa, ndio kwa lugha ya wakati uliotimia. Timilifu. Kadhalika talaka ni aseme amemwacha mkewe. Asiseme ninakuacha au nitakuacha. Lakini akisema ninakuacha akiwa anamaanisha kwamba tayari amekwisha muacha, kadhalika inakuwa ni talaka. Naam. Asante. Haya, twende kwa baba mbahili. Anasema naomba mnijuze hukumu kwa ya juu ya swala hili. Anasema baba yake ni mgumu kutoa pesa. Namanga sababu baba mbahili. Kama ukimuomba hivyo huwa anatumia njia ya kumdanganya ili apate pesa ya baba. Je, yumo dhambini? Na kama ndio, aweze kufanyaje juu ya hilo ili kupata radhi za mzazi? Hatuoni kusema urongo ni katika madhambi makubwa. Ndio. Na katika hali kama hiyo hatuoni dharura ama ruhusa ya kisheria ya kuhalalisha jambo kwa sababu ya hiyo haja ambayo yeye ameisema. Isipokuwa hilo limeonekana kwamba mume au baba bakhili anaweza, hatutumii lugha ya kuibiwa, lakini anaweza kuchukuliwa kitu chake na familia yake. Ndiyo. Kwa kadri, na hapa wao sasa wana mtihani. Kwa kadri inavyohitajika bila kuzidisha. Manake hapa huu pia ni mtihani. Yani mtu amepewa ruhusa na sheria, mwanamke mumewe anampa shilingi 5,000 wakati matumizi yanayotosha ni 15,000. Yanayotosha kwa mujibu wa levo yao, yani sio kwa mujibu wa levo ya watu wengine. Kwa mujibu wa levo yao, hali yao na uchumi wao, inawatosha shilingi 15,000. Baba anatoa 5,000. Katika hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ametumia lugha ya chukua, hakusema iba. Amesema chukua, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi, chukua kiasi kinachokutosha wewe na watoto wako, kwa kuzingatia ada ya jamii na urfu ya jamii. Ndiyo. Na kawaida ya jamii, kwa mtu wa kipato kama mumeo na mke wa hali kama yako, analishwa shilingi ngapi kwa siku? Kwa siku. Mm. Kwa hivyo sio uchukue vile unavyopenda, uchukue kile kiasi ambacho ndio mtazamo na ndio ada ya jamii ambayo mnaishi nayo. Sasa kwa sababu mtu anaweza sasa akaanza kuangalia watu wengine, akasema watu wengine wanatumia 30,000 kwa siku. Wao kwa level yao. Na hapa kinachomata katika sheria ni kipato cha mwanamume. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yule ambaye riziki yake ni finyu na atoe kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Jalla waala amempa. Unaona hali ya mume hapa imeangaliwa. Lakini kadhalika katika vinavyoangaliwa, hali ya mwanamke. Ndiyo. Yani asitake kutumia matumizi ya bei mbaya wakati yeye hakutoka katika familia ya bei mbaya. Ya familia simaanishi familia bei mbaya, na maanisha familia yeye ametoka katika familia ambayo haitumii matumizi ya bei mbaya. Haitumii matumizi ya juu. Kwa sababu kadhalika mwanamume analazimika kumlisha mkewe kwa mujibu wa levo yake ya maisha, isipokuwa yeye akisamehe. Isipokuwa yeye akisamehe. Kuna watu
level yao ya maisha ni jambo la kawaida kula yani nyama mara moja kwa wiki. Ndio level ya aliyokuwa nayo, ndio level ya watu wa mfano wake katika jamii. Kwa hivyo inaangaliwa hali ya mume na kadhalika na hali ya mwanamke. Kwa hivyo nimesema mtihani hapa ni kwamba mwanamke anatakiwa ajipimie sasa. Alafu kile anachojipimia isiwe amechukua zaidi ya kiasi kilichosamehewa ama kilichoruhusiwa na sharia. Kadhalika tunafanyia kiasi masala haya. Manake aliyeruhusiwa hapa kuchukua ni mwanamke. Kadhalika mtoto, kwa sababu katika hali ya kuchukua, kwa sababu baba ni bakhili, ameangaliwa mwanamke na mtoto. Hadithi ya Mtume imesema khudhi ma yakfiki, chukua kinachokutosha wewe wa waladaki, na watoto wako. Kwa hivyo watoto kadhalika, yani wameingia katika hadithi kwamba kama mtoto anapunjwa na baba yake, anahitaji nauli kwa mfano ya kwenda shule shilingi 500 kwa siku, kadhalika anahitaji chakula labda cha shilingi 2000, matumizi ya shilingi 2000 shuleni, hakuna chakula shuleni. Baba anamwambia kwa mfano tembea kwa mguu. Alafu shuleni chukua shilingi 500 tu, utakula keki na maji, basi natosha. Hicho sio chakula yani kinachomtosha mtu kama baba ana uwezo. Ndio. Kama baba ana uwezo. Kwa hivyo huyu mtoto atachukua yani kutoka katika mali ya baba yake bila ruhusa ya baba yake, kiasi ambacho kinamtosheleza kwa nauli yake na chakula ambacho ndio ada yao na ndio kawaida yao. Asitake kujifananisha na watoto wengine wa kitajiri au watu wa level nyingine ambayo sio yani sio level yake. Na anasema naomba kuuliza, mzani wa dukani ni mbovu na yeye ni mwajiriwa na ameshamwambia mwenye duka kwamba mzani hauko sawa, na mpaka sasa tukavyomwambia tajiri yake kwamba hajaurekebisha huo mzani na anaendelea kutumia kuuza bidhaa mbalimbali. Anauliza, je, kama bidhaa anayopima itakuwa imepungua? Je, kama imepungua ataingia katika itakuwaje hukumu yake hapo? Hilo swali la kwanza jibu analo mwenyewe. Kama bidhaa anayopima imepungua, yeye kashasema mizani ni mbovu. Mbovu na mbovu. Kwa hivyo na kwa maelezo inaonyesha ni ubovu wa kupunja. Au haiko sawa. Kutokuwa sawa ni kutokuwa sawa kwa sababu inawapunja wateja. Ndio. Mazingira yanaonyesha hivyo kwa sababu ingelikuwa amempa taarifa bosi kwamba mizani inawapunja wao, angelishughulikia mapema sana. Kwa hivyo mazingira yanaonyesha wanaopunjwa hapa ni wateja. Mwenye kusaidia al-i'anatu 'ala al-ma'siyah ma'siyah. Kusaidia madhambi ni madhambi. Wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan. Saidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu Jalla wala. Wala msisaidiane katika uadui na madhambi. Katika madhambi na uadui. Kuchukua mali ya watu bila haki ni madhambi na ni uadui, ni kuwafanyia uadui watu katika haki zao. Kwa hivyo na yeye atakuwa ni mhusika na ni mshirika katika hili, yatakikana aweke mashinikizo. Amwambie bosi mimi sitafanya kazi hii. Anaweza akadhania ni jambo la kupoteza kazi. Lakini hapana. Ni jambo ambalo litampa picha bosi wake kwamba huyu mtu kama anaogopa kuwaibia wateja kiasi kidogo ambacho pengine akifiki robo kilo, basi hata mimi hataogopa. Kwa hivyo msimamo wake huo utajulikana na bosi wake. Bosi atazungumza na watu wengine, atazungumza na mkewe katika hali pengine ya kulalamika. Wafanyakazi wenzake wataliona hilo. Bila shaka yeye atakuwa ni mtu unique. Ni mtu wa tofauti kabisa. Kabisa. Sidhani kama ni mfano wa mtu ambaye anauza bidhaa na anakuwa ni mkweli na anasema hii ni original na hii ni fake na ni mkweli katika hilo. Ndio. Anayedanganya watu atadanganya watu muda mfupi. Lakini anayesema kweli kwa muda kidogo ataonekana anakula hasara, baadaye atajulikana ni mkweli. Kwa hivyo kila mtu akitaka kupata kitu original na kupata kitu sahihi kwa kinachoendana na maelezo sambamba, ataenda kwa mtu huyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
fa in sadaqa wa bayyana hawa mnunuzi na muuzaji wakisema kweli na wakabainisha burika lahuma fi bay'ihima watabarikiwa katika biashara yao wa in kadhaba wa katama kama watasema urongo katika wasifu wa bidhaa na wakaficha aibe na kasoro muhiqat barakatu bay'ihima itafutwa baraka ya biashara yao kwa hivyo yeye asikubali kuingia katika dhulma kwa sababu yeye na bosi wake atapata pesa na atakuwa amedhulumu na pesa atakuwa amepata naam yeye atakuwa amedhulumu wala hakupata chochote asante kwa hivyo asikubali nani kushirikishwa katika hili na haya kuna baadhi ya maelezo nafikiri kwenye swali hili pia yataweza kuingia anasema naomba kuuliza yeye ni mwanamke aliachika kwa tayari aliuliza mara ya kwanza je anaweza kusema urongo manake amepunjwa matumizi na baba yake tumeeleza akimwambia uongo babake tumeeleza masuala ya kuchukua kwa ruhusa yani kwa ruhusa ya sheria sio kwa ruhusa ya babake na lakini swala la kusema urongo swala la kusema urongo hapana sasa swala la kusema urongo hapana na majibu ni miongoni mwa madhambi makubwa kwa sababu urongo ni katika madhambi makubwa na atakuwa na practice tabia mbaya jambo unalolifanya sana katika maneno na jambo unalolifanya sana katika matendo hatimaye inakuwa ni tabia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisidiq naam jilazimisheni na ukweli fa inna sidqa yahdi ila albirr ukweli huwa unaongoza kwenye kumfanya mtu awe ni mwema wa inna albirra yahdi ila aljanna na wema humpelekea mtu aingie peponi wa iyyakum walkadhib najiepusheni na urongo fa inal kadhiba yahdi ila alfujur urongo unapelekea katika uovu na uovu unapelekea katika moto wala yazalu arrajulu yasduqu hatta yuktaba inda allahi siddiqan mtu akiendelea kusema ukweli muda mrefu hatimaye huandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu jalla waala mkweli wala yazalu arrajulu yakdhibu yataharra alkadhiba mtu aachikuwa anasema urongo na kila akitaka kusema anatafuta namna aseme neno la urongo hatimaye inakuwa ni tabia yake hata yuktaba inda allahi kadhaban mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu jalla waala ni mrongo kwa hivyo marufuku kabisa ndio ni mbaya kabisa ni hatari kabisa kwa akhlaqi yake na mtu watu wa tarbia nimesikia ndio nimesikia hatimaye nikaconnect na aya katika aya za Qur'an nimesikia mwalimu wangu Sheikh Yahya Hassan Khamis akisema kwamba akitoa nukuu nyingi kabisa ndio kwamba vile mtu anavyozungumza hayo maneno yanamuathiri kwa ni tabia yake alitoa athari ama hadithi nadhani inayosema kwamba viungo asubuhi vikiamka vinamwambia ulimi bwana wewe wewe ndio kiongozi wetu ukinyoka na sisi tutanyoka na ukipinda na sisi tutapinda mche Mwenyezi Mungu usije ukatupindisha katika maana hiyo athari nikaunganisha na kauli yake Mwenyezi Mungu jalla waala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida enye ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno mazuri yuslih lakum a'malakum angalia hii ni majuzum kutengenekewa matendo yenu Allah kuwa atakutengenezeni matendo yenu kunatokana na kusema kwenu ukweli mkisema ukweli hilo litatengeneza matendo yenu mkisema maneno ya sawa hilo litatengeneza matendo yenu kwa hivyo Allah jalla waala hapa amehusisha maneno na kauli maneno kauli maneno ya sawa kauli za sawa kauli zilizo nzuri kauli za kulingania katika uzuri kauli zote nzuri zinapelekea ikiwemo ukweli zinapelekea mtu atende matendo mazuri kwa hivyo mtu akizoea kusema urongo atazoea kutenda urongo kutenda mabaya na hadithi ikasema katika kuhusiana na masala ya funga mtu akisema urongo na akafanyia kazi urongo. Sababu kusema urongo kunapelekea kufanyia kazi urongo. Urongo kunazaa matendo ya urongo. Naam.
Sahihi. Kwa hivyo yani ndio maana urongo ikawa ni katika madhambi makubwa, kwa sababu urongo katika maneno hatimaye upelekea mvurugano, upinda na mvurugiko katika matendo ya mtu. Naam. Asante sana kwa kujazilizia hapo. Watu uongo umegeuka kuwa ni kitu cha kawaida sana katika jamii, kama sio dhambi kubwa vile. Asante sana. Kawaida sana hata mtu anaweza kuongopa yuko katika gari la sio la private, yuko abiria wenzake. Anasema urongo wala hashtuki. Hashtuki kwamba watu wote wanasikiliza kwamba mimi ninasema niko Dar es Salaam wakati niko Morogoro. Hauni taabu kabisa. Kama ni dereva au konda au mmoja katika abiria, hauni taabu, yuko comfortable. Hii ni mbaya kabisa kabisa kabisa. Asante. Kuna mzee mmoja mashallah. Yule mzee hataki kabisa kusema mambo ya urongo. Ndiyo. Tena bahati mbaya wala si mtu anayefanya ibada. Lakini ukimwambia babu labda nani, nenda kwa daktari, chukua hii bima ukajifanya ni bima yako. Ukiulizwa jina, taja hili jina la bima hii. Ndiyo. Kuna mtu mmoja alikuwa anapiga mfano huu. Ndiyo. Akasema huyu babu anakuambia haiwezekani kabisa hii. Sawa sawa. Mimi naitwa fulani bana, mimi sio fulani. Mashaallah. Yani anasema hii atabakia tu hii haiwezekani kabisa hii. Mimi niseme naitwa fulani wakati mimi naitwa fulani. Na mara nyingi yani mtu akisema urongo baadaye huwa ule urongo huwa unamumbua na unaathiri katika maisha yake. Anasema, naomba kuuliza, yeye ni mwanamke aliyeachika kwa talaka tatu. Mwanaume aliyemwacha pindi anapokwenda kuwaona watoto, anamwambia kuwa ni hasira tu zilikuwa na kupelekea kutoa talaka. Anamlaghai na kumwambia bado anampenda. Anataka wafanye machafu, yani watoke kwenye ndoa na waingie kwenye uzinifu. Yeye anamkatalia. Anasema mwanaume sasa baada kukataliwa, anasema kwamba hatotoa matumizi ya watoto. Anasema kwamba yeye anauliza sasa, anasema afanyeje? Hana biashara yeyote ya kumuingizia pesa ya yani kuwahudumia watoto. Dada yetu anafikiria sisi tuseme. Maanake hapa sisi tunazungumza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ndio. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anafikiria na katika media hii tukufu ya Waislamu. Ndio, ndio. Anafikiria tumwambie kwamba bwana, kwa sababu huwezi kupewa matumizi tu, fanya tu zina. Anafikiria tu sisi tutasema hivi. Ni jambo haliwezekani. Abadan. Sisi tunaweza kusema maneno haya? Hatuwezi. Hilo sio swala la mjadala. Sio swala la mjadala wala si swala la kuulizwa. Si swala la kudiscuss. Jambo hili limewekewa mstari mwekundu. Zina ni haramu. Zina ina laana. Zina inaleta majanga katika maisha. Fukara na kadhalika. Zina inaleta fukara. Zina inaleta maradhi. Zina inaleta balaa. Ndio, ndio. Zina inaondoa haiba katika kuna ile mtu ukimwangalia unahisi ana haiba, ana heshima. Hiki kitu huwa hakina alama maalumu usoni. Huwa yule anayekuangalia anafili tu kwamba huyu ni mtu wa heshima. Huyu ni mtu mheshimiwa. Huyu ni mtu na utu wake. Huyu mtu ni utu, ni mtu na ubinadamu wake. Sahihi. Zina inaondosha hiyo. Kwa mtu asiyekujua akikuangalia, hakuweki katika watu wenye haiba na utu. Ndio. Hili si jambo la mjadala. Mwenyezi Mungu Jalla wala akasema wala taqrabu zina. Sikurubie zina. Sio msizini. Msikurubie. Kule vile vyanzo tu vya zina msikurubie. Kama hivyo kusogeleana sogeleana na kuambiana maneno ya kutongozana tongozana haya. Na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akaitaja zina. Si huenda aya ziko nyingi, mimi nakumbuka mbili. Ndio. Ikiwa imetajwa sambamba na mauaji. Imetajwa sambamba na mauaji ya kuua mtu yeyote. Na ikatajwa sambamba na mauaji ya watu fulani walikuwa wakiwaua watoto wao kwa sababu ya kuogopea ufakiri. Ndio. Sheria iliposema msiwaue watoto wenu ikasema msizini. Sheria iliposema msiue ikasema msizini. Katika aya nyingine. Sheria iliposema msishirikishe ikasema msizini. Yaani
kana kwamba zinaa ndugu yake ni mauaji. Mhm. Zinaa ndugu yake ni ushirikina ambaye ni dhambi kubwa kuliko madhambi yote. Ndio. Waman yafal dhalika yalqa athaman. Ambaye atazini ataingia katika moto unaitwa atham. Yudhaafu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati. Atazidishwa adhabu siku ya kiyama katika huo moto. Wayakhlud fihi muhana. Atakaa humo milele hali ya kuwa anadhalilishwa. Wayakhlud fihi muhana. Na atakaa humo hali ya kuwa anadhalilika na anadhalilishwa. Mm-hmm. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameharamisha mahari ya zina. Huyu baba ambaye hataki kutoa pesa kwa ajili ya hawa watoto isipokuwa kwa mkabala wa zina, manake anatoa pesa sio kama matumizi ya watoto bali anatoa pesa kama malipo ya zina. Na malipo ya zina yanaitwa mahari ya kahaba. Mtume ameita mahari ya kahaba. Maharul baghi. Ndiyo. Mahari ya kahaba. Ni khabith, ni uchafu. Mahari ya kahaba ni uchafu. Ndiyo. Kwa hivyo asile uchafu yeye na asiwalishe watoto uchafu, kwa sababu watoto wao watakuwa hawatumii pesa kama ya baba yao, wanatumia pesa kwa sababu mama yao anafanya machafu. Na wachukue tahadhari watu ambao wameachana kutokukurubiana. Kwa sababu ni rahisi sana ibilisi kuwakumbusha hiki na kile. Sahihi. Hizi imesha kuwa talaka tatu, tatu basi. Enough is enough. Kama nilikwisha kutimia. Enough is enough. Hakuna kurudiana. Fa intallakaha. Fala tahillu lahu min baadu hata tankiha zaujan ghaira. Akimuacha talaka ya tatu si halali kwake yeye. Hawezi kumrudia wala hawezi kumuoa ndoa nyingine. Kwa sharti, ila kwa sharti mpaka huyu mwanamke aolewe na mume mwingine. Yatokea kutokea huko. Hii ni tafsiri akiolewa aolewe kweli. Sio aolewe kiujanja ujanja. Yaani mtu katengenezwa akaoe ili aache, isiwe hivyo. Ikiwa hivyo mashadi yani sheria haijakubali. Wala isiwe kwamba aolewe alafu ndoa ikavunjika hakuingiliwa, lazima aingiliwe. Kana kwamba sheria hapa inampiga faini huyu mwanamume anayetoa talaka. Na hii ni dalili ya kwamba watu wanapokuwa wanaachana alafu wanajuta, hii ni dalili kwamba waliachana kijinga jinga tu bila ya kuwa yani kulikuwa kuna sababu za msingi. Kwa hivyo kwa mazingira haya na afunge kabisa mlango wa kukutana naye, watoto wakutane na watoto katika mazingira ambayo mama yao hayupo. Na manake issue ya kukutana na watoto ni mtu anakutana na watoto wake, sio lazima mama yake awepo. Sio lazima katika mazingira ya faragha. Haramu katika mazingira ya faragha. Sahihi. Naam. Asante. Haya. Sheikh, naomba kuuliza. Anauliza huyu ndugu yetu, anasema mume akimwambia mke wake avae niqab, mke akakataa, je, mke anakuwa anapata dhambi? Akamwambia vaa niqab. Alafu mke akakataa. Sivai. Kwanza niqab. Je, ni wajibu ama sio wajibu? Kauli mbili katika kauli za ulama. Ndiyo. Kuna ambao wamesema ni wajibu na wengine wamesema sio wajibu. Kuna maneno ya kuambiwa hapa mume yeye kama yeye katika hili, na kuna maneno ya kuambiwa mke kama mke. Ndiyo. Sio ni maneno ya upande mmoja pengine hayata ufaa upande mwingine. Mume anaambiwa katika masala ya ikhtilaf, wale wakhtilafiana wanawachoni. Usimlazimishe mkeo lakini mshawishi. Usimlazimishe lakini mshawishi. Lakini mshawishi. Naam, hoja. Kwa sababu ukimlazimisha atakuwa anafanya kwa ajili yako. Lakini utakuwa unawajibisha jambo ambalo kisheria, yani mtu ambaye hajaelewa jambo kuwa ni wajibu. Ambalo wewe umeona ni wajibu, ni kwamba utakuwa unamfaradhishia faradhi ambayo si faradhi kwake. Pengine ikawa ni lugha ngumu kufahamu, lakini ndio. Na watu na waelewe hivyo hivyo kwa level ya kimaamuma kwamba jambo ambalo lina ikhtilafu ya wanawachuoni, mtu asilazimishe familia yake kufata kauli ambayo yeye anaona ni sawa. Kama ambavyo si sawa yeye angelazimishwa na mwalimu wake au na mtu mwingine au na shekhe wake kufata jambo
ambalo lina kauli mbili katika kauli za ulama. Kwa kadhalika yeye asiwafanyie hivyo familia yake. Nachomeka na kengine, kama yeye anapenda kufunga Jumatatu na Alhamisi, asiwaseme mimi sitoi pesa ya chakula siku ya Jumatatu na Alhamisi, lazima wote mfunge. Hapana, na atoe pesa alafu, lakini awashawishi tu kwa maneno na kwa motisha kwamba familia yake wafunge. Yeye asiwakomandi katika mambo ya sunna na katika mambo ambayo yana ikhtilafu ya ulama. Haya ni maneno tunamwambia mume. Naam. Mwanamke, hata kama jambo hili si wajibu kwa raia ambayo ya ulama ambayo wameichukua, na achukue afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, kivipi? Kwa sababu niqabu wanawachuoni hawajakhtilafiana kuwa ni jambo lipo katika dini. Ndiyo. Na ni jambo linalopendelewa sana na dini. Lakini wamekhtilafiana tuje ni wajibu au si wajibu. Haya ni masala mengine. Ni masala ya yani haimaanishi kwamba wamekhtilafiana hii niqabu ipo katika dini ama haipo katika dini. Masala sio hayo. Masala ya niqabu ipo katika dini ama haipo, ulama wote wamesema ipo na ni jambo lililopendelewa na sheria. Na hata kila atakayevaa niqabu katika wanawake atapata thawabu, haina mjadala hii. Ni wajibu ama sio wajibu ni masala mengine. Kwa hivyo yeye afanye ibada ambayo anaamini sio wajib, lakini anafanya ili apate thawabu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu jambo hili lina thawabu. Lakini pia ni mtii mume wangu katika hili jambo ambalo sio wajibu, lakini yeye ameona wivu, hataki mimi nionekane kwa watu na avae niqabu. Sema kweli, sina lugha nyingine kwa sasa hivi ya kusema zaidi ya kumwambia mwanamke haya nilomwambia na kumwambia mwanamume haya ambayo nimemwambia. Naam. Asante. Sema naitwa Warda kutoka Dar es Salaam. Anasema Sheikh Ali Jumanne, juma lilopita kuna dada aliuliza swali kuhusiana na swala zima la kuweka dawa ni dhambi, nao kajibu kuweka nywele dawa si dhambi, maana kuna dawa za aina mbili za kukuza nywele ambazo ni za kawaida na pili ambazo zina kemikali unaweka saluni, kifupi zinabadilisha muonekano, zinakuwa laini kama za mzungu. Je, nazo si haram? Yawezekana hivyo anavoninukuu kama ambavyo umesoma. Yani kwamba hajanifahamu katika baadhi ya vipengele, kwa sehemu kubwa amenifahamu. Kama vile amenifahamu mimi, nimejiuzisha dawa zinazolainisha nywele au mafuta yanayolainisha nywele. Lakini nimekataza mafuta ama dawa inayobadilisha muonekano wa nywele kama vile za Mwafrika kuonekana kama za Msomali hivi. Hapana, hiyo sijakataza. Sijakataza ya kulainisha nywele wala ile ya kubadilisha muonekano wa nywele zikawa na mawimbi. Zote sio vibaya. Zote sio vibaya wala haingii katika mlango wa kubadilisha maumbile. Lakini kinachokataliwa sawa sawa hii dawa ama haya mafuta yameweka mawimbi ama ya kuweka mawimbi, kinachokataliwa ni dawa ambayo ina madhara katika ngozi, madhara makubwa ama madhara madogo madogo ni nature ya maisha. Madhara madogo madogo katika vitu ni nature ya maisha. Angalia katika maziwa tunayokunywa ya ng'ombe, hawa wanaotibiwa. Angalia nyama za broiler tunazokula, wanaotibiwa mara 4 kwa mwezi mmoja. Mara 4 kwa mwezi mmoja kabla hawajaliwa. Na mara ya mwisho wanatibiwa masiku chache wanaanza kuliwa. Hatuwezi kusema ni haramu. Lakini huoni kama hapa kuna baadhi ya mashakili? Mayai haya yanatoa wanawake nani vitambi na ndevu. Mayai ya kisasa haya, mboga za majani hizi. Kwa hivyo mboga za majani inamaanisha hizi ambazo zimetiwa madawa kemikali, na kemikali. Unafahamu? Kwa hivyo issue ya madhara madogo madogo katika mzunguko wa maisha ipo, Sheikh. Hata ukipanda kwenye gari lako ukifungulia AC, utaki gari lako lichafuke muda wote AC ndani ya gari. Baada ya muda kuna matatizo utapata. Kabisa. Ukipanda boda boda kifua chako kitapata mushkil, lakini tuseme boda boda ni haram. Kwa hivyo kinachoangaliwa ni madhara ambayo yamethibiti, yani ulama wamesema madhara haya yanafaa kuharamisha jambo hili. Madhara haya yanafaa kuharamisha jambo hili. Na niseme tena kwamba kama jambo lina madhara, anayepima madhara haya yanafikisha katika haramu ama sio katika haramu sio daktari.
japokuwa daktari yeye ni muoni sana wa jicho la kuona madhara kuliko shekhe, ndio, lakini yeye hakupewa mamlaka ya kusema sasa ni kwa madhara haya ni haramu. Madhara hayo yatakikana amueleze shekhe na awaeleze wataalamu wa fiqhi, ndio, alafu wao waseme kwa maelezo hayo tumeridhika kwamba ni haramu au haijawa ni haramu. Naam. Kwa sababu gani? Kwa sababu masala ya kusema halali na haramu ni masala ya Mungu Jalla waala. Na alimpa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na wanaosema kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Mtume ameondoka ni ulama peke yao. Al-ulama warathatul anbiya, yani ulama wa sharia, ulama wa sharia. Kwa hivyo mtu asije akasema na mawani yake na vipara vyake vya udaktari akasema tumejiridhisha kwamba madhara ni makubwa katika masala haya bila ya kurudi kwa ulama akasema ni haramu kabisa, hii ni makosa katika dini. Na lau kama dini itabakia katika uholela wa namna hiyo, ndio maana ndio katika masala ya hedhi na nifasi, ndio ambayo ni katika masala magumu sana kisheria. Imam Ahmad ibn Hanbali anasema yani katika milango migumu ni masala ya hedhi na nifasi. Na nifasi magumu sana. Magumu sana. Ndio. Lakini pamoja na lakini madaktari, maana yake ni mambo ya kibayoloji, madaktari katika masala haya wao yani ni inaingia bila shaka moja kwa moja katika specialization yao. Lakini kwenye fatwa ya huyu kaingia kwenye hedhi, asiswali, asifunge, huyu bado hajaingia katika hedhi na afanye kadha na kadha katika yale yaliyokatazwa kwa mtu mwenye hedhi, sio daktari anasema. Ni ulama usharia ndio watakaosema. Kwa hivyo madaktari watawasaidia mashehe kwenye maelezo. Ndio maana katika majopo ya kimataifa duniani huwa yana madaktari ambao pia wana upeo mkubwa katika dini, madaktari wa mambo ya sayansi, na wana upeo mkubwa katika dini. Kwa nini wana upeo mkubwa katika dini? Ili wana upeo pia wa kuzungumza na kutoa maelezo ambayo yataeleweka kwa ulama usharia waliobobea katika sheria, ili waweze kutoa fatwa ambayo ni sahihi. Kwa hivyo marje final say katika masala ya halali na haramu ni mashaykh na ulama. Wa idha ja'ahum amrun min al amn aw al khawf adha'u bihi falaw radduhu ila al rasuli wa ila uli al amri minhum. Masala ya dini atakiwa rudishwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ulama wa dini. La alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Jambo hili lingerudishwa kwa ulama wa dini wenye kufanya istimbati, wangelijua waseme nini. Kwa hivyo wao na watoe maelezo warudishe kwa ulama wa dini, alafu ulama wa dini ndio wafanye istimbati, wadondoe kutoka katika maelezo ya madaktari juu ya hayo masala hukumu yake ya kidini, ambayo ni masala ya kisayansi, lakini halali na haramu mwisho itarejeshwa kwa ulama wa dini. Naam. Asante. Anasema baba kafa, kaacha agizo, kuna tambiko lifanyike, na yeye si katika wao. Mama ananungunika kweli kweli, anauliza, je, kwa Allah nini hukumu yake? Na tumehusiwa kuwafanyia ihsani wazazi. Abu Faudhan kutoka Dar es Salaam. Watu hatawa umi wala hawaumizi kichwa kwamba mmoja katika wanafamilia amehalifu amri ya dini. Tunaweza tukapata balaa, tunaweza tukapata kadha. Watu hawaogopi hiyo. Hawaogopi kabisa. Lakini marehemu amesema tufanye kitu fulani. Amesema tunywe pombe. Amesema tutambikie. Amesema tuende kwa mganga. Tusipoenda au tunaweza tukapata madhara nini? Anaeleta madhara ni Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na huyu mtu amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Wa in jahadaka ala an tushrika bi. Inaingia moja kwa moja katika aya. Wazazi wawili wakikulazimisha kunishirikisha mimi, falatu tihuma. Usiwatii. Kwa hivyo usitegemee kupata madhara katika amri ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na katika kuacha makatazo yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unawaache wakiwa na amani kabisa, hakuna chochote kitakachotokea. Naam. Katika madhara bali kuna kitakachotokea katika khairi, Mwenyezi Mungu Jalla waala atawafikisha na atawaongoza. Naam. Asante. Anasema anaitwa Umu Salama kutoka Mafisa, anaomba kuuliza, mtu akisahau kukaa tayatu ya kwanza, anatakiwa afanyeje?
mwishoni mwa sala yake kabla ya salamu, yani ameshafanya matendo yote mpaka amekaa tahiyatu ile ya mwisho, na akasoma atahiyatu na akamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa hapa kimebakia kutoa salamu. Kabla hajatoa salamu asujudu, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar, rabbighfirli warhamni, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Yani asisome tena tahiyatu nyingine. Hiyo ndio sijida ambayo inaitwa sajdatu sahwi. Imeitwa sajida lakini ni sijida mbili. Naam. Sijida mbili. Naam. Sante, anasema wao wanaishi katika nyumba za kupanga, majirani wanafungulia muziki wakati wa kuswali. Ukifika anasema kwamba mfano sasa akifungulia labda Qur'an ili asisikie muziki atakuwa anakosea. Huu ni mtihani sio kwenye nyumba za kupanga tu shekhe. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba yako lakini unajua distance kati ya kati ya kiwanja cha mtu na kiwanja cha mtu ndogo sana. ni ile biko ni ndogo sana, hata futi moja haifiki. Na huyu anaruhusiwa kujenga mita moja kurudi ndani kwake. Ndiyo. Na huyu mita moja kurudi ndani kwake. Kwa hivyo inawezekana wakapishana mita mbili tu kati ya nyumba na nyumba. Huku kuna dirisha, huku kuna dirisha. Na muziki huyu akipiga muziki na wewe uko nyumbani kwako wala hujapanga. Utausikia tu. Ndiyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla wala atupe majirani wema. Amin. Ndio maana ni vizuri mtu atoke nje ya mji kidogo akapate eneo kubwa alafu nyumba yake aiweke katikati. Iwe kuna distance kadha kati yake na barabara na kati yake na majirani. Isiwe kuna ile sauti kiasi kwamba mziki ukipigwa na kama vile wapiga ndani kwako. Unajua kuna tofauti. Kama kuna mita 15 baina yako na jirani yako, ukipigwa mziki utaonekana unapiga nyumba ile, lakini kama ni hapa na hapa inaweza kupigwa mtu wa upande ule akadhania anapiga ndani kwako. Masala ya kwamba amefungulia mziki na wewe fungulia Qur'ani. Kwa sababu unasali utakuwa unajivuruga tu. Kwa sababu wewe unaposali hujatakiwa usikilize muziki wala hujatakiwa usikilize Qur'ani. Naam. Kwa hivyo aswali tu asifungulie Qur'ani na avumilie. Na akiweza kuchukua hatua za kupunguza jambo hili au kufunga dirisha. Bila shaka dirisha kama lipo linapunguza sauti. Naam. Achukue hatua zingine lakini atuseme na wewe fungulia Qur'ani. Naam. Asante sana. Tangia hapo Qur'ani haiwezi kushindana na mdundo. Unajua yale mambo yaliyorekodiwa studio yana midundo. Ni tofauti na sauti ya mtu amesoma Qur'ani. Yakifungua mpaka mwisho na ukifungua mpaka mwisho ya kwake itakuwa juu. Itakuwa juu. Naam. Asante sana. Aitwa Aisha Saidi wa Arusha. Anasema naomba kuuliza, uliza. Anasema ikiwa umejua umezaliwa nje ya ndoa hadi umekuwa mkubwa, unamuulizaga mama yako tu kuhusu baba, hataki kukuambia, na ameolewa na mtu mwingine, na huyo mtu mwingine aliyemooa mama alimficha kwamba hana mtoto na mama hataki hata kukuona, ipi hukumu yake na huyo mtoto afanyaje ili kumpata baba yake? Si ananiuliza swala gumu kwamba afanyaje ili kumpata baba yake. Linaweza kuwa ni swala rahisi kwa kutegemeana na mazingira. Ndiyo. Kama kuna watu ambao yeye anawajua wanamjua baba yake, maana yake ni swala rahisi. Kama haijulikani kabisa, taarifa zimepotea, ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukiniuliza utampataje baba yako? mimi nitajuaje hii swala hili? Aendelee tu kumsihi mama yake, hata amtumilie watu wampe maneno ya kumhofisha. Amuoneshe baba yake, na yeye pia anaweza kuzungumza naye kwa hisia za nafsi za ndani. Wewe mama, baba yako ni nani? Baba yako ni fulani. Unaonaje ungekuja duniani humjui baba yako wala mama yako, ungekuwa unahisi nini ndani ya nafsi yako? Ajaribu, manake nini, mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Huyu mama hajui hisia za kumkosa baba ambaye umezaliwa huko duniani, alafu baba yako hajafa, yupo lakini ameblokiwa tu mahala hivi humjui. Mama hawezi kujua hizo hisia. Sasa yeye ajaribu wakati mwingine, yani mwenye hisia akijitetea mwenyewe, hizo hisia zinaenda sana kwa yule mlengwa kuliko kusemewa na mtu mwingine. Kwa mfano, mtu ana binti, analazimishwa
kuolewa na mtu ambaye si ampendi au kijana wa kiume analazimishwa kumoa binti ambaye ampendi au binti anataka kuolewa anaambiwa bado mdogo, kijana anataka kuoa anaambiwa bado mdogo, wakati yeye ana hisia zake anazohisi, akizungumza kwa hisia zake ataeleweka kwa haraka zaidi kuliko akisemewa na mtu mwingine. Kwa hivyo pia ajaribu kuzungumza na mama yake kwa hisia kali, na ngoe macho alafu yawe mekundu. Huenda atamuelewa, huenda atamuelewa. Atamuelewa. Haya, anasema je, ni vibaya kumshika au kumbeba mtoto ukiwa na janaba? Zaitun kutoka pale mjini. Sio vibaya. Asante. Anauliza tena kuswali na nguo iliyogeuzwa ni dhambi? Kugeuza nguo sio vizuri. Lakini hatusemi ni mtu anapata dhambi akivaa nguo ikiwa imegeuzwa na. Asante. Anasema yeye ni mtoto, yeye ana mtoto ananyonyesha. Mtoto wa miezi mitatu, kwa bahati mbaya amepata ujauzito una wiki mbili. Je, akiutoa atapata dhambi? Ni bahati nzuri. Ale huyo mtoto kwa taufiki na msaada wa Mwenyezi Mungu Jalla Wala. Mtoto anaweza kaachiana na mwenzake, yani mtoto wa tumboni anaweza kaachiana na mwenzake magepu ya gepu la miaka miwili mitatu. Minne, na mama akabeba mimba katika mazingira magumu sana. Ndio. Na anaweza watoto wakabebanishwa na mama akawa yani uzazi huo ni mwepesi kuliko uzazi mwingine wote. Yani mambo ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Wala. Sisi hatuwaambii watu washike mimba bado mtoto mchanga miezi mitatu ashike mimba. Lakini ikitokea na walijaribu kukwepa ikatokea wasitoe mtoto. Hizi kesi zimeshatokea nyingi tu. Na wanaume walikuwa na magubu pia. Mimi kuna rafiki yangu yani alipata ujauzito mkewe wakiwa nini miezi miwili tu. Yani mtoto wa kwanza ana miezi miwili tu au miezi miwili kasoro. Mashallah. Mwanamke akasema tutoe, mume akamwambia hapana. Wakamlea mtoto yule aliyebemendwa wanavyosema. Aliyebebewa mimba akawa na afya nzuri, na yule aliyezaliwa akawa na afya nzuri, na mama akawa na afya nzuri, wote ni masuala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla Waala na kujaribu sasa ndio kumsaidia mama kwa lishe, kubaba msaidie huyu mama kwa lishe. Ndio ndio, kwa sababu sasa anahitaji chakula cha watu watatu, cha kwake yeye na mtoto aliyoko tumboni na huyu ambaye bado ananyonya. Amsaidie kumpunguzia majukumu ambayo atamfanya iname sana kufanya hiki na kile. Atumie njia mbadala hizi. Apate mapumziko ya kutosha. Ama hii habari ya kutoa mimba hii, mimba usifanye ni issue rahisi, ni issue inafanyika na Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Mnaweza msipate mtoto tena. Kwa ni bahati nzuri, sio bahati mbaya. Bahati nzuri. Mnaweza mkatoa hiyo alafu msipate mtoto tena. Unajua mtu ambaye mimba inashika tu anaona ni jambo rahisi. Waulize wenzio ambao wametafuta mimba haijapatikana, alafu umri wa kupata mimba umepita pia. Maanake inatokea kwa wanawake. Shikashafika miaka 50 na mtoto akupata, ama alipata mmoja tu anatafuta wa pili, imeshindikana mpaka muda umepita. Ama hakuolewa akasubiria mume apate ili aje ampe mimba, amesubiria mpaka umri umepita, yuko na miaka 50, yuko miaka 45. Anakuja anaolewa, haiwezekani kushika mimba tena. Awaulize hawa matungu wanayopitia. Matungu wanayopitia ili ajifunze kupitia wao. Naam. Asante sana. Haya, mambo mengine mimi napenda ushauri pia kitaalamu. Jambo zuri sana. Anasema kwanza si madhara pia kutoa mimba, Sheikh. Madhara makubwa. Yaani yeye anataka atoe mimba kwa ajili ya kulinda afya. Lakini kutoa mimba ni kukorofisha. Sasa kitaalamu ulindi afya sasa ba. Yeye ni yeye maamuma huyu, huyu maamuma wa kiafya huyu, maamuma mwenzangu huyu. Yeye anataka atoe mimba kulinda afya. Ya mama. Ndiyo. Wakati kutoa mimba ni kuhatarisha afya ya mama. Ya mama. Mawili pale. Anaweza kama moja kwa moja. Maana yake unatia mikono katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Alafu mwaweza mkaihangaikia mimba afu isitoke. Huyo mtoto bahati yenu anaweza akatoka mzima, ama anaweza isitoke mkao mmeshamharibu akatoka mtoto mlemavu. Haya, mchinjeni tuone. Ni vigumu. Eh? Wasitafute mnani kabisa ugomvi na Mungu.
Unaruhusiwa waate kabisa. Sawa sawa. Anasema inaruhusiwa kujisomea rukia ukiwa katika ada ya mwezi. Naam, anaruhusiwa kujisomea rukia kwa kusoma adhkari. Jambo la kusoma Qur'ani maulama mkhitilafiana, lakini jambo ambalo kukhitilafiana ambalo mimi namuuzia akithirisha adhkari, dhikri ni ruqya hatari sana. Aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aseme mamia. Aseme subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Aseme mamia. Aseme la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyy al-azim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyy al-azim. Aseme mamia. Aseme hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aseme subhanalladhi سبحان الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم inatosha kwa ni ruqya hii. Naam. Anauliza ipi hukumu ya mtu aliyekunywa sumu akafa au akajinyonga paka kufa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayekijiwa kwa kitu chochote ataingia motoni. Na ukiambiwa utaingia motoni sio mpaka kiyama. Yani mtu akifa kama ni wa motoni huingia motoni, na akifa kama ni wa peponi huingia peponi kabla ya kiyama. Kwa hivyo kaburini mwake atapewa hiyo sumu aliyojiua nayo. Kama ni kisu atapewa awe anajidunga nacho maisha yake yote ya maisha ya kaburini, na siku ya kiyama akiingizwa katika ule moto mkubwa hivyo hivyo. Na kama alikunywa sumu basi atapewa marundo ya masumu. Kama huyo alikunywa sumu ya kujivutisha sigara mpaka akafa kwa sababu ya sigara, basi atapewa marundo ya sigara avute mpaka achoke. Atapewa marundo ya bangi avute mpaka achoke. Ile sumu ambayo mtu amejiua nayo ndio adhabu yake, atakuwa yuko katika moto. Alafu atapewa hiyo kama ni alikunywa vidonge, basi hivyo vidonge anywe kila wakati, anakunywa tu vidonge. Kama ni sumu gani anywe kila wakati, kama ni sumu ya panya anakunywa tu sumu ya panya. Alafu hafi tena, sasa inamtesa tu katika katika mwili wake. Mtu asidhani sijui akili gani eti anataka kupumzika. Vurugwa na mambo ya dunia, anataka afya apumzike. Huyu kama anataka afya apumzike, labda huyu mtu aamini mambo ya akhera kwamba kuna maisha kule. Anadhania akifa ndio imeisha. Utaenda kukutana na maisha mengine, utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu, atakwambia hivyo ulivyofanya si sawa, ni madhambi katika madhambi makubwa. Hiyo nafsi sio yako bwana, ukaiua vile unavyotaka. Ukiua nafsi yako ni kama vile ulivouua nafsi nyingine, hakuna tofauti. Kuua nafsi yako ni sawa sawa na kuua nafsi nyingine, kwa hivyo utabeba madhambi ya kuua nafsi. Sawa sawa. Na kwa hivyo hautapumzika bali utaenda kuonda matungu zaidi. Na kasumba ipo shekhe, achilia mbali hicho ambacho kujiua. Pengine mgonjwa kaumwa sana, akifariki tu watu wanasema da, alhamdulillah bora akapumzike. Kasumba ipo. Watu nashindwa kuona uelewa ama inakuwaje? Huenda huyo ikawa neno hilo yani yani haliko katika mizani kama hii. Yani Mwenyezi Mungu azza wa jalla amempumzisha na maradhi. Na inshallah amjalie apumzike salama huko aliko. Na tangia hapo maradhi yamekuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Ndio. Huku yani sisemi neno hilo ni zuri sana, lakini huku ni hafifu kuliko huko. Hii habari ya kusema nafua kapumzike ni kama vile mna uhakika anaenda kuzuri, na kusema mna uhakika kwamba mtu anaenda kuzuri, hii ni makosa katika sheria. Lakini hawa angalau kauli yao ni hafifu kidogo tofauti na hawa. Anauliza, je, mwanamke mjamzito anaweza kuachika? Na akiachika kuna ulazima kukaa eda katika nyumba ya mtalaka wake? Anaachika. Na eda ni miezi mingapi? Na eda anakaa katika nyumba, sio hiari, ni lazima akae katika nyumba ya aliyokuwa akiishi na mumewe ambayo ndio inaitwa ni nyumba yake, kwa sababu wanaume wakioa wakiwaweka wanawake katika nyumba tunasema hii ni nyumba ya mke huyu. Kama ana mke mwingine amemweka nyumba ile, tunasema ile ni nyumba yake. Kwa hivyo huyu mwanamke akae katika nyumba yake yeye. Kiada tunasema hivi, lakini ni nyumba ya mumewe, lakini ya nyumba yake yeye. Akae pale pale walipokuwa wanaishi, sheria imesema hivyo. Na eda ya huyu mjamzito imetajwa katika Qur'ani kwamba ni mpaka atakapojifungua, haijalishi ni miezi mingapi, mpaka atakapojifungua hata kama ni masaa au ni miezi 9.
au ni miezi 10, manake inaweza kuwa ameshika tu mimba leo kesho akaachika. Kwa hivyo mpaka atakapojifungua. Ndio. Eda yake. Yeye akiachika mwishoni. Na kutajwa hii eda ya mwanamke mjamzito katika Qur'ani ndio dalili kwamba anaweza kuachika akiwa mjamzito. Kwa sababu sheria ingekuwa haisupport kuachika kwa mjamzito isingeweka eda yake. Ndio. Wa ulatil ahmalu ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Na wanawake wajawazito eda yao ni kujifungua kwao. Je, mwishoni sasa? Labda mwezi wa 9 ndo kaachika. Afu baada ya siku 3 akajifungua. Tayari yuko huru. Mhm. Hata kama ni baada ya masaa. Naam, shukrani. Yuko huru na. Anasema Allah anasema ukiwa mtu wa peponi na mke wako naye ni mtu wa peponi mnaingia pepo moja. Swali lake. Je, kwa mwanamke si ukiwa mtu wa peponi? Mhm. Yaani mume kama ni mtu wa peponi basi na mume na mke. Mke atakuwa peponi au kinyume chake. Mke wa peponi basi na ni lazima wote muwe ni watu wa peponi ndio mtakutana peponi. Naam. Kama huyu ni mtu mwema na huyu ni mtu mwovu watapishana. Naam. Lakini hapa kitu kizuri ni kuwa kama nyie wote ni watu wa peponi mmejitahidi katika khairi na kuna mmoja kafanya vizuri sana. Sio kama huyu wa daraja ya chini hata wa daraja ya juu atateremshwa chini bali wa daraja ya chini atapelekwa juu. Kwa hivyo wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya manabii. Naam. Na ni jambo zuri mtu kama mwenza wake ni mcha Mungu na ana amali nyingi ambazo pengine hawezi kuzifanya wakiingia peponi atafevwa kuingia katika hiyo daraja. Naam. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Naam. Asante kwa ufafanuzi mzuri. Swali sasa. Asema je, mwanamke ambaye ameolewa na wanaume zaidi ya mmoja na washatangulia mbele ya haki wote ni watu wa peponi. Je, kesho akhera akifufuliwa ataingia peponi na mwanaume yupi kati yao? Kwani ana wanaume wangapi mpaka wewe ulize ataingia na yupi? Kwani Kiislamu mwanamke anaweza kuwa na wanaume wawili? Follow kaulio na ndoa ya kwanza. Mume akafariki. Usinibalagize bwana. Jibu shortcut. Hey. Mwanamke anaweza kisheria. Haiwezekani. Mume ni mmoja. Ni yupi? Ile ndoa ya mwisho ndio inayozingatiwa kwamba ndio mume wake. Ala. Kama aliolewa, akaachika, akaolewa, akaachika, akaolewa. Mbiki. Sasa hivi tunasema ni mke wa huyu au tunasema ni mke wa huyu na yule na mke yule. Wa huyu. Ni mke wa mtu mmoja tu. Kwa hivyo hii habari kwamba atachaguliwa mume ambaye ni mcha Mungu zaidi atakhiarishwa achague. Mume wake ni yule ambaye ndoa yao haikuvunjika. Yaani imetenganishwa tu na kifo lakini ndoa yao ilikuwepo. Alipofariki mwanamke ndio huyu mwanamume aka yani akawa ndio ametengana na huyu akakaa eda mwanamume anakaa eda ya siku 3 alifiwa na mkewe na huyu mwanamke naye kama alifiwa na mumewe akakaa eda ya miezi minne na siku 10 huyu ndio mkewe mkewe wa akhera inshallah. Kwa hiyo hii habari ya hata atakaa na mume yupi hapa hayupo, yeye ana mke ana mume mmoja tu. Kwa hiyo swali limekufa hilo. Ana mume mmoja tu. Haya, tusome swali la mwisho tumalize kipindi kwa siku hii ya leo. Hata kama wajafa akaolewa na huyu ameachika bado yuko hai. Kaolewa na huyu ameachika bado yuko hai. Unaweza kusema huyu mwanamke ni mke wa nani? Ni mke wa huyu jamaa wa mwisho huyu. Ambaye ndoa yake haijavunjika na. Asante sana. Anaitwa Safia, naomba kuuliza sala ya witri wakati umesimama baada ya kusoma sura al-Fatiha kuna sura maalum ambayo utakayoisoma mfano na unasala baada ya sura al-Fatiha? Kwa mfano witri ya rak'a 3 ndio akisoma sura al-Fatiha rak'a ya kwanza atasoma subhi isma rabbikal a'la. Rak'a ya pili baada ya sura al-Fatiha atasoma qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya tatu atasoma kul huwallahu ahad peke yake au kul huwallahu na wenzake. Kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Riwaya mbili ziko. Au fatwa mbili ziko. Kwa hivyo atasoma subhi isma rabbikal a'la, atasoma kul ya ayyuhal kafirun, atasoma kul huwallahu peke yake ama kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Naam. Shukran. Tumefikia tamati. Subhanak allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endelea kubaki nasi.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na maji ya afya. Tanzania.